Watu wa Kirinyaga bari zenu. Watu wa Kirinyaga bari yenu. Unajua saa zingine ukienda kwa soko bila wazimu, hiki tumbona eh? Halo, halo, mnanisikia? Mimi nimekuja hapa kuwasalimu watu wa Kirinyaga. Hii ndio wakati yetu ya kuanza kampeni yetu. Lakini katika kwa Waluya, katika jamii yangu ya Waluya, ukiona mwanaume mwingine akiita mwanaume mwingine, akimwalika mwanaume mwingine kwa boma yake, lazima kuwe na mambo fulani. Mimi mwenyewe vile mnaniona ni yule jamaa wa mabangi. Wengi wameniita wazimu na wengi wamesema mambo mingi, lakini hiyo bangi tunataka tuitengeneze iwe ni dawa ya kutibu kansa, iwe ni ya commercialization, ile ya kujenga matafari. Haya, wacha kwanza tuseme namna hii. Asanteni. Asante sana. Mkiniona nikiwa hapa, nimekuja nyumbani kwetu. Mimi nilikuwa PA wa mtu anaitwa James Kanyotu. Sasa alikuwa ni mtu yenu? James Njiru sasa alikuwa mtu yenu? James Njiru ndiye alinipeleka shule na mtu anaitwa Kamodo. Na siku ya leo nimerudi kwetu. Na mkiona huyu mjamaa, huyu ndio mjamaa kwanza katika Afrika mzima kudiscover kichwa yangu, na ameongea kwa kichwa yangu akasema pana, kama huyu mtu mambo yake ni mambo ya bangi, wacha nimuite. Kwa hivyo nimekuja kutembelea chairman wangu ambaye alikuwa kwa Senate na yeye atakuwa chairman wa bangi committee. Karimu oye! Karimu ma! Hiyo bangi iko na pesa mingi sana. Huyu ndio mwenyekiti wa chairman na chairman wa committee ya kuangalia mambo ya dawa. Na yeye nimemwambia kwamba wakati tutapanda mazao katika eneo hii, mazao ya 1000 acres katika mlima, kila gunia moja ya bangi ni $3.2 million. Na hiyo tukipata namna hivyo, kila mtu hapa atakuwa na pesa za kutosha kumaliza umaskini. Ya pili, nitaondoa China wote kutoka nchi yetu, warudi kwa wa China, warudi kwa. Wametumalizia kazi yetu, tutalipa deni yao na magunia 500 ya bangi, tutaweka katika meli, tuambie waingie katika meli hiyo, tumoe hako Karelwe, warudi kwao. Wakitaka kuvuta hiyo bangi wawe walevi, waanguke kwa maji, wakufa huko Indian Ocean. Karimu oye! Kuna waizi katika Kenya hii. Hiyo bangi iko kitu inaitwa nini? Hemp. Hiyo hemp inatengeneza nini? Kamba. Hao waizi wa pesa za serikali, waizi wa Kemsa, wale majaji waizi ambao wamefanya kesi zinaenda namna yote, tutanyonga hao! Nyonga waizi! Nyongeni hao! Kesi Kenya inakaa miaka 20. Mtu anapeleka pesa hapa, anaibia wa Kenya, akijua kwamba akienda kotini ataachiliwa huru. Serikali yangu itakuwa ni serikali ya msaha. Sisi kama wa Kenya tunataka tulinde mali yetu, na mnataka president wa maana ambaye atalinda hiyo nini. Wengine anakuja hapa anatuletea wheelbarrow. Hiyo wheelbarrow wangapi wako nayo? Semeni uda oye! Uda oye! Haya, hiyo uda iko na wheelbarrow imeleta. Wangapi wako na wheelbarrow? Hiyo wheelbarrow tutatumia kubeba bangi. Tutabeba na bangi. Ya pili, wengine wanatuambia kwamba atatupatia 1000. Wanasema haya. Hata kila Mkenya atapata shilingi 1000. Hiyo pesa watatoa wapi? Waizi hao. Dinasiti waende nyumbani. Karimu akuje akae hapa, atufanyie uchumi wa Kenya akiwa senator, mimi nikiwa kama president.
nitamu appoint kwa chairman wa committee na waziri wa fedha pia. Karimu oye! Karimu yeye! Karimu oye! Alafu mnasikia namna hivi. Watu wanasema sikuizi ato, ati chama ni yangu, watu wengine watateuliwa usiku, wanawaza kijana kama huyu uko hivi. Na akiwa kama independent candidate, inamaanisha kwamba ametupwa hii, sisi Waluya tumekubali yeye. Sisi watu wa Kakamega, watu wa Kuku, tumekubali huyu jamaa, na mimi namuita Kakamega kuja huko pia tuambie, naambia watu wa Kakamega vile atatengeneza hiyo bangi kuleta ile mazao ambayo imetoka kule Kakamega. Manako watu wetu wametanganywa kwa muda mrefu. Ya mwisho, Waislamu wako hapa? Waislamu oye! Wasalamu aleku. Waalaikum salaam. Waislamu, mutakuwa siku ya Jumaa itakuwa ni siku yenu ya Krismasi. Semeni siku ya Krismasi. Wa seventh day Adventist mtakuwa na siku yenu ya Saturday itakuwa ni siku yenu ya kuomba. Wa Kristo mtakuwa na Sunday. Wale watu ambao wamezaa, ambao hawana mabwana na wako na watoto, na wako na watoto na wana wake, hiyo siku ya Ijumaa itakuwa ni siku ya kulinda watoto. Watu wakaya wakijua kwamba ukiwa na pesa mfukoni utakuwa na siku nyingine. Hii mambo ya ushuru ya kila siku, hii mambo ya kuwa na matajiri kila siku na masikini wanaendelea. Angalia hii mtu ile inakaa, angalia nyumba vile inakaa. Na mheshimiwa, nataka ufanye hivi. Nataka ile magunia sita ya bangi ya kwanza mimi nitakupatia hiyo. Amna mgeni. Akiwa gunia moja, ikiwa gunia moja itakuwa dola 302. Hiyo magunia sita sitaweza kupomoa hivi vitu yote. Tutaweza kujengea watu wawe na furaha. Bangi for campaign, bangi oye! Bangi oye! Karimi oye! Kerubaya oye! Kirinyaga oye! Mujumbe oye! Wamae oye! Huyu mrembo mkiona hapo, sio wale wanaendanga kusimama kwa platform. Atimama mzee, sister yetu mzee, anaenda kutingizia watu matako hapo kwa platform. Akifanya namna hii. Hapana! Huyu wako na bwana yake, wapi bwana yake tumuone? Ndio huyu bwana yake, ndio huyo. Kwa hivyo sisi tunachunga mama. Sisi tunachunga wa mama. Si ati ile kitu mama mzima ambaye amezaa watoto nyumbani, atiko juu ya kura anaenda kusimama hapo amevaa yellow yellow anaanza kufanyia watu namna hii. Yote tumekataa. Wa mama oye! Wa mama oye! Asanteni sana.